Unataka mtu ya fujo? Unataka mtu ya fujo? Sasa yule mtu akitenda wili mumesikia amesema juzi ati kama hakuna manual register ati hakutakuwa na uchaguzi. Yeye anatupatia masharti kama nani? Na mumesikia tumeambiwa leo ya kwamba huyu mtu ya kitenda wili alikuwa anataka kumwaga damu 2007, ndio rais alikuwa anataka kumuachia. Lakini mimi nilimwambia rais, huyu mtu tusikubali vitisho. Na nikamwambia rais awachane, mimi niangaliane na huyu mtu ya kitenda wili macho kwa macho. 2017, si tulirudi kwa uchaguzi? Si tulimshinda ule mkitenda wili? Si ile vitisho yake alikuwa anatisha sisi ilipotea? Si hata aliogopa kuja kwa uchaguzi? Si alienda kwake akaboikoti ile election? Lakini election iliendelea, haikuendelea? Tulikuwa na rais, hatukupata rais. Mimi nataka nimwambie bwana kitendawili, ile vitisho ulituletea 2017, tunaona umeanza kuleta hapa 2022 ya kuboikoti mambo ya election. Mimi nataka bwana kitendawili uelewe, hata ukiboikoti hii election itaendelea mbele na Wakenya watachagua rais na viongozi wao, kwa sababu wewe hauwezi kututisha kila mwaka. Sijui kama tunaelewana jameni. Mimi nauliza nyinyi watu wa Gilgil, mutakubali mtu mmoja atishe sisi Kenya mzima? Mutakubali mtu mmoja atushurutishe Kenya mzima? Mutakubali mtu mmoja atulazimishe Kenya mzima? Kwani ni lazima kitendawili awe kwa palo? Kwani nani alimwambia akuja achaguliwe kama hataki akwende nyumbani? Kwani uchaguzi hawezi endelea bila kitendawili? Si itaendelea? Si iliendelea 2017? Si aliboycott? Lakini uchaguzi ilifanyika hii kufanyika? Namwambia mzee wa kitendawili, wewe umetuzoea bwana. Vitisho yako pia baridi tumezoea.